Katika habari zingine, mpenzi mtazamaji, wapata kujua ni kwamba Honorable Raila Amolo Odinga ambaye ndiye kinara wa ODM pamoja pia na mlengo wa Azimio aliweza kutangaza habari ambazo zimefanya vyombo vya habari vikawa vina mambo ya kuzungumza kwa sana. Kumbuka kwamba siku ya jana aliweza kutembea kule pande za Siaya, mahali ambapo aliweza kutaja kwamba hataweza kupigania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027 na instead ataweza kumsupport Kalonzo Musyoka. Kumbuka kwamba alielezea kwamba si ati ni lazima akose kushindania, lakini uwezekano mkubwa ni kwamba atamsupport Kalonzo. Akabla ni kujulisha zaidi, kumbuka kwamba hapa hivi nipata kujua, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, na usisahau kuweka pia alama ya notification ikiwa on, ili kila wakati ambapo tuna upload video mpya unapobahatika unakuwa kwanza kuweza kuitazama. Sasa haya maneno yameweza kufanya mlengo wa Kenya Kwanza uweze kutetemeka, kwa sababu wanafahamu kwamba ni kweli Kalonzo Musyoka hadi upande wa Mlima Kenya kuna watu ambao wanampenda, na sasa akipata backing ya upande wa Nyanza bila shaka atakuwa na chances kubwa ya kuweza kumbwaga Rais William Ruto. Kumbuka kwamba pia watu wa Mlima Kenya wamekasirishwa sana na Ruto, ikiwa kwamba Ruto aliweza kuwapa fake promises, na hata sasa hivi kukiweza kukarudi uchaguzi wengi wao wanasema hawawezi wakampigia kura tena. Maoni yako ni gani? Tafadhali jiunge nasi, subscribe.